Kisiasa ambao wanakiuka masharti ya serikali kuhusu mikutano ya kisiasa. Rais anasema hakuna atakayesazwa katika kuchukua hatua kwa kukiuka masharti ya serikali. Rais Uhuru Kenyatta kwa sauti iliyojawa na mamlaka na hasira ametoa masharti makali kwa wanasiasa walio na uzoefu wa kupanga na kuhudhuria mikutano ya kisiasa hadharani. Inspekta Jenerali wa polisi Bwana Mutiambai akielekezwa kutosaza yeyote kwa kutojali hadhi yake iwapo atakiuka sheria za kafyu au hata za kiafya. The Inspector General of Police shall ensure that his officers spare no muheshimiwa, no individual, irregardless of social status or rank, who is either out after curfew without being an essential worker or who flaunts the health protocols that have been set out. Waziri Eugene Wamalwa na Gavana Wycliffe Oparanya ambao walikuwa kando ya Rais Kenyatta akitoa amri hiyo ni miongoni mwa wanasiasa ambao wamekuwa wakiandaa mikutano ya kisiasa. Kando na hayo, Rais ameongezea kuwa nchi ya Kenya ambayo ni ya kidemokrasia itaendelea kuwapa wa Kenya ukweli wa matukio ya janga la corona kando na mataifa mengine ambayo yanaficha ukweli. Taifa la Tanzania ni mojawapo ya mataifa ambayo yamekuwa kishtumiwa kuficha idadi ya walioambukizwa corona. Jilinganishe na kusema oh, kwingine hakuna, kwingine hakuna. Kwa nini sisi tuko wengine hawana? Nikumbushe wa Kenya kuishi kwa demokrasia, inchi ambaye iko na demokrasia, inchi ambaye iko na uhuru wa wanahabari. Sisi kama taifa hatuna nguvu ya kuficha chochote. Wakenya wametakiwa kuwa waangalifu na kuwa na jukumu la kuhakikisha wenezaji wa virusi hivi vimepungua nchini. Na Nok Loren TV 47.